up guys, leo tunacheza game mwenye tunaflip hii chupa, si ndio? Mwenye ana nini? Anaanza kukula. Hadi paka mwingine asimamisha tena, ndio amsimamisha tena kukula, si ndio? Okay, tuanze. Unaanza. Nacheka. Ile ni samaki? Ile ni fish. Ay, yes. Kitu ilikuwa na hard training kwanza. Yes. Ah! Oh my God. Ako shughulika hapo. Ai bebu simalize fish. Ngem. Hapo pati kwa zimamisha. Pati. Maji ya kunywa. Hey, my God. Ime inaona vizuri. Kule pole pole pia wewe nikikosa fudia wewe na kule utanipiki. I'm gonna leave the moon after check away. I'm in a shiba. This is my what? Yay! Apana, no. That's keeping me from the shapana. Wala si jasimamisha. Wacha kuweke kwa mdomo, wacha na hiyo gani. Wala si dada, si tuna video. Eh? Na vile inachoma. Eh, basi kwani kwa nzuri. Eh. Okay. Toka hapa pana. No, you can't. Sasa, ona huyu. Na usiipe sasa naangalia nikiangalia huko. Nenda msombolona. Nikiangalia. Nimeshika barakaraka kubwa. Nisa can start umechukua hapo umekula fish kubwa hapa hivi. Chukua fish. Hapana, hiyo nani nimekuona. Usi danganya, hii ni game. Ita mchezo. Bado ujifunze wenye unafaa kufanya, unaenda kuanza kusteal game hapa. Unaangalia saa hii. Hey. Kumoto. Could you only kiss, babe? Eh? Could you only kiss? Siku again, baada ya game. Maza kugundua mbinu. Ujagundua kitu? Karibu simamishe. Mimi nimeangusha. Ujagundua mbinu? Wale unaniendelea. Toka piti. Mama. Kuregesha baki bifata huko. Toka. Toka bindi toka. Ona sasa. Toka. Game ni it has to be a fair game. Kufika kwanja. Mbinu, tumia ile mbinu yako. Ajimi yeka na left mimi. Tumetumia left hand na nikashinda hapo. Na mkola moja. Stand up.
na tena. Toka. Ikuti meiba. Toka. Nagusa samaki. Nagusa samaki kutoka chini. Kuna right ya kufanya hipo. It's on my space. Wow. Apana hiyo meiba. Pade bifanya kafanya bifanya game ya ukweli. Kijaiba. Ni ulafi ya chakuda zafanya mfanya hii maneno. Una, una vinyi nakutoa hapa tena. Alundua kufanya na left hand inafanya vizuri. Sorry. Sina rangi kidia kukula. Unapita mdomo. Nani lemea sina kidia. Kwa kamera. Sinanga kidia kukula. Toka! Toka na hiyo spidi yako ndogo basa. Toka, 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 enda chesa game. Na sayo utaiba. Sima? Mkoja kidogo basa. Tunekata mdomo moja haki. Chunga mufupa isikudunge. Ina palepa mduke isikudunge. Isidunge mufupa hapo. Ina palepa. Sidunge mkuna ambia. Kemi sifanyi udunge na mufupa. Kwele hospitali sahi. Tuwadisha mufupa. Hey! Hey, hey! Hey, hey! Mama, I'm eating. The game is coming up. Lexi! Talk up! I know what I'm talking about. I know what I'm talking about. I'm talking about the game. I'm talking about the game. I'm talking about the game. I'm talking about Okay. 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 Any practice, boss. When I'm bare soup, I'm feeling good. Okay, ready? You go? Mm-hmm. I mean, this game starts. You go. Toka hapo. Toka hapo. Usidungwe mfupa. But you think when you menchukua Sarah, let's go back on me. Was it still Samisha? Na kuona? Must be a fair game. Mkuu, you need to put your game in a good fish packet.